Bila Roho Mtakatifu hakuna Mkristo atabeba msalaba. Bila Roho Mtakatifu hakuna Mkristo atavumilia. Bila Roho Mtakatifu hakuna Mkristo atapenda. Bila Roho Mtakatifu hakuna Mkristo atasamehe. Bila Roho Mtakatifu hakuna Mkristo atavumiliana na changamoto. Wote wataepa, kila mmoja ataepa kwa jinsi anavyojua yeye mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu yupo ili atusaidie, atupe stamina ya kustahimili kubeba mateso, ya kustahimili kubeba msalaba. Hakuna anayebeba msalaba, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndiye anakubebea msalaba. Na anakubebea msalaba bila manunguniko. Anakubebea msalaba bila majuto. Anakubebea msalaba bila wewe kuwa unasikia uzito. Yani huoni uzito, unaona ni raha. Yani unaona ni raha. Hata kama watasema tunawaua Wakristo wote, wewe unaona ni raha kuuawa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu gani? Umeamua kubeba msalaba kupitia Roho Mtakatifu ndani yako. Anakubebea msalaba, anakutia moyo, anakuwezesha. Hutaona kwamba ni mzito. Wengine watakuwa wanaona kwamba kwenda kanisani kila siku bwana mpoteza muda. Unawezaje kukaa kanisani masaa 12? Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu anakubebea, unaona ni rahisi tu. Anakuuliza unawezaje kukaa? Unawezaje kukaa bila kuongea neno ovu? Roho Mtakatifu anatuwezesha. Unawezaje kumsamehe yule amekuibia mke? Roho Mtakatifu anatuwezesha. Ni msalaba ambao Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayeubeba. Unawezaje kuvumiliana na huyu amekuibia? Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuyavumilia mateso. Unawezaje kukubali kwenda kuchinjwa eti kwa ajili ya Yesu? Wanakubali. Watu wamechinjwa kwa ajili ya Yesu, wana ushuhuda wenye utukufu kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu gani? Wamekubali kubeba msalaba, walikubali kujikana. Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, akawasaidia kubeba msalaba. Paulo wakati amefikia mwisho wa safari, wakamwambia wale walinzi wa gereza, akamwambia sali sala zako za mwisho, maana unakwenda kukatwa kichwa. Akasema hamna shida. Akamwandikia Timotheo, anamwambia mimi vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya kumwambia Petro mambo hayo, kwamba anatazamia taji ya thawabu ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atawapatia wale wanaomcha yeye, lakini na wale ambao wanamtafuta uso wake. Paulo akawa tayari kwenda kulazwa kwenye gogo, akakatwa kichwa. Alikuwa anafurahia kukatwa kichwa, kufa kwa ajili ya Kristo. Nani amemsaidia kustahimili? Roho Mtakatifu amemsaidia kustahimili. Mitume, tumeona mitume, tumesikia kwa habari zao namna ambavyo wao waliondoka katika uhai. Wengi walichunwa ngozi, wengine walikatwa kwa mapanga, wengine walizikwa kwa namna ya ajabu sana. Wengi wamezikwa kwa kichwa chini miguu juu, wengine wametupwa kwenye mafuta yanayochemka. Lakini kwa sababu gani? Wamewezaje? Wanaona nini mbele yao? Roho Mtakatifu alikuwepo kuatia nguvu. Roho Mtakatifu alikuwepo kuwawezesha. Kwa sababu gani? Wamekubali kuingia gharama, wamekubali kujiingiza moja kwa moja 100% ndani ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu haoni haya kuwepo juu yao kuwasaidia, haoni haya kuwepo ndani yao kuwatia moyo, haoni haya kuwepo ndani yao kuwawezesha, haoni haya kuwepo ndani yao kuwainua, haoni haya. Roho Mtakatifu anakuwepo kuwasaidia. Kwa hiyo wanayaingia mateso kwa mashangilizi makubwa sana, wanayaingia majaribu kwa mashangilizi makubwa sana. Mtazame Ayubu, anasema kwamba nilikuwa sijajua, nilikuwa kumbe sijaona kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani. Akawa ameona sasa kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Amempitisha mautini, amemuibulia uzimani. Ayubu akamtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Ndani yake alikuwa tayari kubeba msalaba. Kwa hiyo msalaba ni gharama. Watu hawezi kubeba msalaba kwa sababu gani? Wanajihurumia, wanaogopa vitisho. Unaambiwa kwamba ukienda kanisani nitakupiga, unaogopa kitisho. Unajihurumia, utakapopigwa mwili wako utamenyeka ngozi, unajihurumia. Lakini wako ambao walipigwa mijeredi, wakatupwa magerezani kwa ajili ya huyo Yesu. Wewe unajihurumia. Ukishajihurumia huwezi kumpendeza Mungu. Roho Mtakatifu anakaa kando. Hata kama utakuwa Mkristo,
hata kama utashiriki meza ya Bwana, hata kama utasema umejazwa Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu hutakuwa naye. Roho Mtakatifu yuko tayari kuingia popote. Roho Mtakatifu yuko tayari kuchukulia na chochote. Roho Mtakatifu yuko tayari kutojihurumia, yuko tayari kutojihurumia. Roho Mtakatifu yuko tayari kuchukulia na chochote. Yuko tayari kuvumilia mateso, yuko tayari kuvumilia aibu, yuko tayari kuvumilia fedheha, yuko tayari kuvumilia aende na wewe, ahakikishe anakufikisha mwisho salama, ahakikishe anakufikisha mwisho kwenye hatima njema yenye ushindi na utukufu. Kwa sababu gani? Anajua duniani hapa tunapita na tunaelekea mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu anajua hata kuonesha kupigwa kwa siku mbili, hata kuonesha kutengwa kwa siku mbili, hata kuonesha kunyimwa chakula kwa siku moja, atakuonesha uzuri na faida iliyoko mbele baada ya kuwa umeshinda mateso ya dunia hii. Kwa ukiona Mkristo anajihurumia, nasema tukaombe, yeye anasema Bwana mimi nitakufa, huyo hakuna mbingu anaenda. Huna mbingu unaenda ikiwa ndani yako kuna mambo yanafanyika ya kimungu, lakini wewe moyoni mwako umetangulia kusema mimi Bwana, mimi siwezi. Acha kina fulani wafanye, acha kina dada fulani wafanye, acha kina baba fulani wafanye. Hafu wewe unafanya nini? Hauna unachofanya. Kujihurumia ni tiketi ya kuangamia kwako, ni tiketi ya mauti yako. Kujihurumia, unasema mimi siwezi kuokoka leo, nikiokoka nitatengwa na mume wangu, mume wangu ananipenda sana, nikiokoka itakuwaje? Ataniacha. Halafu unasema umeokoka, unasema Mkristo. Hakuna Mkristo anajihurumia kufanya mambo ya hatari kwa ajili ya Mungu wake. Hayupo. Wewe utakuwa sio Mkristo, utakuwa ni kitu kingine, picha labda, taswira labda, sanamu labda ya Mkristo. Lakini Mkristo halisi haogopi vitisho. Yuko mume wa wote wenye mwili, Yesu Kristo. Ameliposa kanisa, amekuposa wewe kama Mkristo. Usianze kuangalia mume wangu atanionaje, usianze kuangalia baba yangu atanionaje, usianze kuangalia jamii yangu itanionaje. Kujihurumia huko kunakupa tiketi ya wewe kuangamia. Tafuta kutojihurumia, mtafute Mungu, mtafute Kristo kwa kukubali kujitoa, kwa kukubali gharama. Beba msalaba, mfuate Yesu Kristo. Kupenda, beba msalaba ni pamoja na kupenda. Na hatuwapendi tu wale wanaotupenda. Maandiko yamekataa. Maandiko yanasema kwamba au mwapata faida gani kuwapenda wale wanaowapenda ninyi? Hamna ziada unaopata kumpenda yeye anayekupenda. Kumbe thawabu ipo ndani ya kumpenda yeye anayekuchukia. Faida ipo ndani ya kumpenda yeye anayekuonea wivu. Faida ipo ndani ya kumpenda yeye asiyekusamehe. Faida ipo ndani ya kumpenda yule aliyekuibia jana. Faida ipo ndani ya kumpenda yeye anayekupiga makofi kila siku kwa ajili ya Yesu. Faida ipo ndani ya kumpenda yeye ambaye anakuonea kijicho kila siku. Faida ipo katika kumpenda yule ambaye hataki kuona unafanikiwa, anataka kuona urudi nyuma. Faida imo ndani ya kumpenda huyo mtu wa namna hiyo. Ndivyo na Yesu Kristo alivyofanya. Ukristo wa kweli umefichwa ndani ya upendo ambao hautafuti kupenda vile vinavyopendeka, unatafuta kupenda vile visivyopendeka. Huo ndio upendo aliokuwa nao Kristo. Tajaribu kutafakari. Mungu alilipenda sana taifa la Israeli. Sana, yani sana. Hata leo analipenda bado taifa la Israeli. Lakini mpango wa ukombozi wa mwanadamu akaufanya pia kwa ajili ya taifa la Israeli. Yani Yesu alikuwa amekuja kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini wakati yupo duniani akaona taifa la Israeli, wale Wayahudi hawana muda, hawana mpango. Akageuza utaratibu, akawaelekea mataifa wote. Sisi ambao tulikuwa hatupendeki, sisi ambao hatukuwa tumestahili, walikuwa wamestahili wakaachwa. Kwa sababu gani? Upendo wa Kristo. Yesu alivyojikana alitafuta kupenda wale wasiopendeka, akatafuta kuwapenda wale wasiopendeka. Ndio maana leo wewe na mimi tunaitwa Wakristo. Tafuta sana jina la Ukristo isiwe tu jina, iwe jina ambalo ndani yake unajitendea haki. Kwa sababu umependwa pasipo kustahili. Ni kwa neema tu umependwa. Ni kwa neema tu umepewa kwa Mkristo. Ni kwa neema tu umepewa
kuwa muumini wa hilo kanisa. Ni kwa neema tu umepewa kuwa kwenye hiyo idara ya maombi. Ni kwa neema tu umepewa kuwa kwenye hiyo idara ya kwaya na sifa. Ni kwa neema tu umepewa kuwa mwimba sifa na kuabudu. Ni neema tu umepewa. Kwa tafuta kile alichofanya Yesu Kristo na wewe iwe tabia yako. Penda vile visivyopendeka. Ni gharama kupenda visivyopendeka. Ni gharama kumpenda anayekuudhi. Ni gharama kumpenda anayekuchukia. Ni gharama kumpenda aliyekuibia. Ni gharama kumpenda yeye ambaye hataki kuona unafanikiwa. Ni gharama kumpenda yeye ambaye kila unapofanya jambo anakutukana. Ni gharama kumpenda yeye ambaye kila unapojaribu kuinuka anakupiga rudi chini ofisini kwako. Unaujua huo kweli? Kila unapojaribu kutafuta promotion yeye anazizuia barua. Anazichana. Unafuatilia sana, bwana nimefuatilia ile barua yangu kama wanakwambia barua haijawahi kufika. Kumbe ilifika, jamaa kachana. Lazima umpende huyo mtu. Lazima uchukuliane naye. Ndio msalaba ambao umepewa ubebe. Lakini leo hutabeba wewe kwa sababu wewe ni Mkristo wa .com, unajiita .com. Wewe ni Mkristo ambaye ufungiwi mipaka yoyote. Wewe ni Mkristo ambaye huna mipaka. Sikia mwambie, ili kujikana, ili ubebe msalaba, gharama zake ni pamoja na kuwekewa mipaka. Umewekewa mipaka. Unapaswa utembee kwa namna ambavyo Kristo alitembea. Hakutembea kama unavyotembea wewe. Hakuwaza kama unavyowaza wewe. Hakuwa anahubiri neno, halafu baada ya kuhubiri neno anakwenda kuzini kama ambavyo wengi mnafanya. Yesu alikuwa serious. Anatamani ubebe gharama. Beba gharama. Tembea katika njia alizoziweka yeye. Usitafute njia za panya. Hutafika. Maandiko Waingereza wanasema shortcut is always a wrong cut. Kwa kutafuta njia fupi, siku zote hizo njia fupi huwa ni njia zisizo sahihi. Penda, samehe. Hiyo ni njia. Huo ni msalaba ambao ukiuacha hakuna mbingu naenda. Kusali kwako kutakuwa bure. Kuhubiri kwako kutakuwa bure. Kuomba kwako kutakuwa bure. Kusema wewe ni Mkristo kutakuwa bure, haitakusaidia. Utafufuka kwa aibu ya milele. Maana nasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu namna hii. Wokovu mkuu namna hii ambao Kristo ameuona na anatamani tuufikie. Wokovu mkuu namna hii. Usipojali, ukasema siwezi kumsamehe Bwana. Usipojali ukasema huyu yuko hivi kila siku. Usipojali ukasema unampenda na nini, atanipa nini kesho? Usipojali, wokovu mkuu namna hii ambao tumeletewa kwa neema, ni hasara kubwa utapata. Utakuwa umejihurumia kwa ajili ya maangamizo yako mwenyewe. Tafuta sana kumpendeza Mungu. Na tunampendezaje Mungu? Kwa kuingia gharama. Kuingia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali fedheha ya sasa. Hii ni design nyingine ya kubeba msalaba. Wakristo leo wanapitia katika fedheha mbalimbali. Labda wewe ambaye ulichagua kuwa na Ukristo rahisi, lakini Mkristo halisi kila siku utaona anapitia fedheha mbalimbali, aibu mbalimbali, matukano mbalimbali, kuaibika kwa namna mbalimbali, kukosa chakula, kenda kuomba, kusimangwa, kukosa mavazi, chekwa kwa kusimangwa tu, fedheha mbalimbali. Tutapitia fedheha za sasa, lakini kuna utukufu mkubwa sana mbele ya safari. Uko utukufu mkubwa sana mbele ya safari. Tunachotafuta ni huo utukufu mkubwa mbele ya safari. Nikutie moyo, ikiwa ulianza safari vizuri, au ikiwa unataka kuanza safari leo, au ikiwa ulikuwepo ndani ya safari lakini hukuwa unaelewa mwelekeo wa kwenda, tafuta vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Katika kanisa ulilomo, tafuta vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Kama wewe unaenda kanisani tu hujaokoka, tafuta wokovu. Hicho ndio kitu ambacho unapaswa kufanya. Hata kama wokovu
utakusababishia kufukuzwa kwenu. Tafuta huo, maana huo una faida. Hata kama huo utakufanywa ukataliwe, utengwe na ukoo, tafuta huo. Huo wokovu una faida sana. Hata kama wokovu huo utakufanywa uwe peke yako, uishi kivyako vyako, tafuta huo. Maana Yesu Kristo amejisazia ndugu kwa ajili yako. Ni vile tu hujajua. Hata kama unaona kesho na kesho kutwa utaachika, watakuacha kwenye ndoa yako, tafuta huo wokovu. Yesu Kristo ni mume wa wajane. Hata kuacha yeye, amesema atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari. Na sisi tunatafuta kuwa pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ikiwa bado upo tu, upo safarini lakini kama haupo, unatembea lakini kama hutembei, unapaswa ubebe gharama. Nikusihi, Yesu bado anakupenda sana. Pamoja na kwamba unaona ulimwengu unaweza kukuchukia, lakini Yesu hajawahi kuchukia mtu ambaye amemkimbilia yeye. Leo iwe siku yako na wewe upate ushuhuda. Ingia ndani ya Yesu. Tafuta kukaa kwa Yesu. Wako watu wengi sana utasimama nao mbele za kiti cha hukumu, hutawashinda kwa maelezo yako. Hutawashinda. Wao wamekubali kupigwa. Hawakuwa tayari kutoka hata kwenye nyumba zao. Pamoja na kwamba walikuwa wanapigwa, walivumilia kwenye ndoa zao. Walikaa kwenye ndoa zao mpaka Mungu alipowatoa kwa ushindi mkubwa sana. Wewe leo umepigwa mara 2, umeacha ndoa yako. Umepigwa mara 2, umeacha watoto wako. Umepigwa mara 2, asema sitarudi kanisani tena. Ni kwa ajili ya hatari ya hatima yako. Tafuta hatima njema leo. Usiangalie wanadamu. Mtazame Mungu anataka nini. Mungu anataka watu wote watubu. Anataka dunia nzima imwelekee yeye. Wewe umwelekee yeye. Mimi nimwelekee yeye. Rehema zake ziko wazi. Hata sasa ziko wazi. Anatafuta kila siku nani anataka aokolewe, ili huyo aingie ndani yake, akae kwake, aseme naye, amfundishe, amwelekeze, amtie moyo, amsaidie. Tafuta leo. Kwa haya machache ninaamini Yesu Kristo atakubariki sana. Yesu Kristo atakuongezea hatua mbele. Yesu Kristo atakuinua zaidi. Yesu Kristo atakupa stamina. Usiogope, ni mawimbi tu. Usiogope, ni milima tu. Ni bahari tu imesimama mbele yako, lakini yuko Yesu Kristo anatoa milima. Yuko Yesu Kristo anaondoa bahari, anatengeneza njia hapo kwenye bahari. Yuko Yesu Kristo anatupitisha kwenye moto, tutatoka hatujaungua. Yuko Yesu Kristo ambaye yeye atakuwa pamoja na sisi. Katika maji mengi hayatatugarikisha, katika moto hautatuunguza. Yesu Kristo. Tafuta huyo, utashinda hii vita. Kama uko tayari, fuatana mimi katika sala hii. Uombe Mungu hapo hapo ulipo. Yesu yupo hapo pia. Uwe na imani. Yesu atakuwepo hapo. Atafurahi na kushangilia mbinguni kwamba wewe nawe umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila kumpokea Yesu, huwezi kuzingia hizi gharama ambazo nimekueleza. Hutazingia hizi gharama. Utakuwa unaona ni kama tu kwenda na kutoka kanisani, wakati sivyo ilivyokuwa. Nikuombee. Bwana Yesu Kristo, na waleta ndugu hawa mikononi mwako, nikiwaombea neema yako ikawe juu yao, ukawasimamie, ukawasimamishe, ukawawezeshe kukiri ukiri huu kwa imani, wakupendeze wewe Bwana. Na baada ya ibada hii na sala hii, wakatafute kukufuata wewe katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja kwako hivi nilivyo. Nisamehe dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike upya jina langu katika kitabu cha uzima. Niepushe na kurudi nyuma. Ondoa kumbukumbu zangu katika kitabu cha mauti na kitabu cha hukumu. Niandike kumbukumbu zangu upya katika kitabu cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu. Ewe shetani, ninakukataa leo na kazi zako zote na mambo yako yote. Ninampokea Yesu. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
tangu leo na kutangazia kuzimu, na kutangazia giza, na kutangazia shetani, nimeokoka, ni mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa sababu Bwana wewe utawafuatilia watu hawa. Tena Bwana utawatunza na kuhifadhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako na wengi ambao Bwana walikuwa wafuatilia somo hili, ninaomba kwa ajili yao. Wako Wakristo wengi ambao Bwana walikuwa wafuatilia somo hili, nao naomba kwa ajili yao. Wako waliokata tamaa, wako waliovunjwa moyo, wako ambao wanatamani kurudi nyuma, wako ambao wanatamani kuacha ukovu, lakini Mwokozi uliye hai, kwa ajili ya somo hili na kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukawainue tena, ukainue mioyo yao, ukazikuza imani zao, zivute juu imani zao, pandisha viwango vya imani zao, wakaangalia ya kwamba tabu yao sio bure. Iko siku watapata faida ya tabu yao. Iko siku watapata faida baada ya dunia hii. Iko siku watapata faida baada ya mateso haya. Ukawaoneshe kutafuta kwa bidii kukupendeza wewe, kutafuta kwa bidii kukushia wewe, kutafuta kwa bidii kukupendeza wewe kwanza kabla ya wanadamu. Maana Yesu, wewe mwenyewe uliishi duniani ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nasi tunatamani kukupendeza wewe kwanza, maana wewe ndio unatoa njia ya kuwapendeza na wanadamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana kushukuru, maana haya utayafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.